Higo kwa yote wala. Ngoja kujua hapo. Na hapo niambia Bune inafaa awe huko. Huko kijana inafaa awe yeye. Dep. Unasema supande hadi juu. Yes, wallahi huko ni mbali. Hiyo kiasi yote ni sawa, haina shida. Wewe panda. Wewe mzee alikuwa ndo namba gani? Wallahi usikii ino mara ya kwanza na mwisho nitakuwa nikiletea nev mizigo wallahi. Yaani mizigo si yangu lakini nimechoka nikaa ni bag wallahi. Hii base na katuni ya watu wakona. Nev. Uko area gani? Waliko kundani ingia hata ufala. Yaani ingie basi. Hii base jo Buda. We. Wallahi. Bana shikaidi za. Tulia. Chukua ndio bwana wewe. Usikiwa lala lakini unajua hii ni mara kwanza na mwisho bwana. Tulia. Uko kote. Wallahi, 9th floor si hasa hapo ni iko ni mbali. Wallahi, uko na shika zako wallahi. Iko fresh na ibezi ina gari ni ibezi ya kona wallahi. Mko ni uko na watu wangapi? Sina usunda cheki. Haya. Hiki bastola. Nyie hata hadi mimi sasa tumeji hapa bana juu yenyewe teki mguu venye zimefura. Unaangalia. Teni zoezi. Zoezi gani Buda? Zoezi. Haya mshahara basi. Atulia mshahara ni. Atulia bo. Sasa mshahara kwani mzigo ili leta mzigo kwanza. Leta hiyo tulia. Kwanza pesa iko acha kufa. Sawa, so na cheki. Una ibezi. Kuna wengine uzinao. Acha vako. Tulia bwana. Tunataka tuchange base. Tuwe base gani? Na mimi huko na makarai. Sika. Buda. Si ungeniambia basi bana. Tunacheki. Sawa. Alafu hizo makarai. Ni tu tunapaziana tu. Yaani ni keso, yaani ni kama biashara hivi. Ni uzuza pale juu. So unacheki. Na hapa hivi niko na mandula. Nduta zingine hapo si ndula. Ni nduta. Mmoja nduta. Ni zoma nyingine ya kuchana, so unaona. Kuchana. Unataka kuchana? Kuchana ni nywele. Kuchana, si kuchana nywele, kuchana. Kuchana jaba. Si jaba, jabweza. Buda, maana hizi vitu si ungeniambia kitambo. Sasa mimi nataka kama fala sishikanishi kitu. Nashika tu pole pole. Chakiso ngoja ni moyo wako. Ngoi. Buda. Wewe unjamisha bana. Si ndio unanifuliza vipi? Sasa mshahara tutakulipa. Sasa wewe umeleta hii. Kwa sasa ni moyo wetu. Na nikuulize ni mwana dem fulani hapa chini. Na jina yake ni Joan. Ni Njoki Buda. Kwani hujui Njoki na wewe una stay hizi eneo. Njoki nimemjua. Huo dem nakwambia. Ameiva. Hajaiva hivyo sana. Nacheki lakini sasa unajua hakuna hanga. Hakuna hanganga. Sasa nacheki. Basi kopiti anaanza. Sikijaanza. Mimi sema vitu hivi. Kitu hakuna. Sasa nacheki. Sasa lakini huo dem amevaa ameiva juu. Ameiva vibaya. Lakini sasa unajua nakam bana. Ndo hadi mimi kushuka na shuka. Sawa.
Anko. Bana saa hii itabidi saa. Nataka kushuka. Mimi bora mali imefika. Sasa tunashuka hivi. Sasa unangada wapi? Sasa usikie mimi kwa simu. Ndio hizo ganji. Sasa ina yeye ndio kipi mbaya wacheki. Sasa utafanya hivi. Kabla ushasoma kama ya kutembezea. Ndio base bana, ndio. Base ndio. Mukali. Sasa na hii hapa ni mamlaka kuna nini huko? Huko sasa kuzoea kutembezea kwa tunaingia hivi ndani. Sasa nikushobe venye iko. Sasa bwana ni sinyongo ni mmoja wako. Mmoja wako. Ni base mia. Huko. Huko tu ni nafanya tu stuff fulani hapo tu. Tunacheki. Sasa enyewe. Sasa hii ni apartment yenu ama ni nini sasa? Tunacheki hii base. Ufuatani na Burungu. Na Burungu. Sasa yeye ndo kwa mwenye mashamba sasa unacheki. Sasa unaona hii base. Hii base ndio kuchikira. Tuna hadi iko na side ya balcony. Wewe na kuchikira ni kama masasona kama ama memorial. Tuko na form hapa. Yaani hapa ni kwa kama scenario sasa unacheki. Leo skimi ngoja kwanza. Kwani hii ni floor ngapi kwanza? Hii ni 9 hapa hivi tuko ni 9 sasa bado 10. Wala jo. Huko sina nafikia watu wengi wanakufa sana. Huko ni kama sister always ngada. Sasa ni maana sasa ni biashara bana. Juu mimi ni mambo nilete Burungu. Na sijui Burungu ni nini? Iko ndani. Watakuchapia. Usingana namba yako. Sasa nitakuchapia alafu mamori waingie wakupate hapa na kujua. Kwanza au mamori na tunadai kwa kemba kidogo tujuane jo kwa ndani. Nakwanga wengi, watakuchapia. Shuka basi sasa. Wewe si analyzation saa bwana ulizingia na tunajua ni aje si ndio? Lakini sasa unasema aje bwana hata huwezi nipea za macho bana. Kama tunakutumia tu. Sasa huyo mwenye haya kwanza nikasikizia hapo. Ili maadisi wote ni nishie naye. Sasa unatembea tena kwa roho. Kuna ingine hadi hapa. Ila kwambia kuna vingine huko juu. Kwa nini mbaya kunafanya nini huko? Unajua nilikuwa naangalia tu huko na national form ni gani bana juu. Yenyewe hizi haoni mingi, cheki nyingine huko. Wewe cheki hizo mauzi kizubwa na wenyewe wadogo wangu. Wadogo. Bana unajua hizi mali hata paka ni soda kwa okay sawa. Labda si unanizidikisha hadi huko chini bana. Jua hao mambo wako wanakawa goli wewe. Ndio. Lakini unataka kwa naona. Bwana hii yaani tumetoka juu huko kwote lakini bado bali lakini hii mapichoni bana. Bali tena lakini hii mapichoni bana. Sasa kidani ile ilikuwa mimi. Hapo naweza ngeni tiketi. ina noma. Ndio best sasa. Ndio wallahi sasa. Ndio best. Lakini Kwani unaona kieti kazi na hata kama ukula kweli mbona nyeso hata nikatia bebana anikiazi tu hata hii iko bie bana tunacheki sasa nini iko kwa ndani wewe cheki tulia kwanza kwanza nisonde staff hii room yangu bana
Ani room yako bana. Cheki nienda huko. Acha hizo. Hebu Tanao baadaye. Cheki dakika mbili. Dakika mbili wewe. Hebu nione Burungu. Burungu? Tulia Burungu utaona tu. Burungu umeka wallahi yao ni big. Bana. Ile kwanza hiki kitanda. Wewe cheki hiyo. Ufanye hivi. Wewe masamba shia. Tabonga. Bana uso bana. Sisi sana. Mimi kuna na hiyo. Ufanye hivi. Tulia dakika moja. Kombe tiwende kweli. Cheki kabisa. Nje ama ndawa. Oya Mamorio. Wapi? Acha hizo basi. Kuna msana bonga hapo ufala. Na acha pia tu hiyo, acha tu hiyo story basi. Nenda buja. Sasa zimenasi. Zangu zimejikuba. Mimi huwa kuiba. Lakini ngoja kumia bangi sasa kwa nyumba. Lakini kwani atakufiki wallahi. Tutafika. Bana. Nini ngoju? Samba. Buda. Sasa wewe unachoraza Sasa ufuta tutaponga. bana, yenye sauti bana. Hii sauti huko iko chini Buda. Hao sijali. Bana huko mali safi. Mali safi, hakuna maji. Sasa ina hivyo wewe. Wasi tutabonga. Ndo wale mmoja ya wale Tuna point nani wewe? Hebu kuja hapa. Kwanza kuja. Iza jo. Mimi hadi usikisi sija kama na ubaya. Kwanza na. Mimi nilipanga huko juu bana, nimekuja na huko. Dada. Fine. Amisko na Johnny mwezi wako. Tuletele Burungu kona sana. Sana misko na jua. Au ulikuwa na kuambia anaitwa Yobi. Ni Yobi. Ndo Yobi. Basi mimi si sitaongea. Inshallah tutachikiana. Sawa. Six hours later. Natoka ngenje anatii. Tena ndeni mtia mbogi ya. Ako mjinga sana. Arada Mamorio. Uski kuna pale mwenye ametoka Meji. Ndio ngira tunesike. Sasa kuna huko. Jeki leta menja yangu. Wana mjinga sana. Leta menja yangu.
Yaani mimi ndo nakaa hivi walai. Walai Mr. hivi ana tena walai. Walai mimi hata mimi walai mimi kwanza nitatafuta mbogi hadi mimi. Cheki vile nakaa. Umoja kama mmoja walai. Usikini nimepigwa jitu ya kuiba simu walai. Uko na mbogi hadi wewe. Una mbogi. Acha hizo bana. Ama hadi wewe ndio machungu na wewe buda. Wasi ni mmoja wao. Wasi ni mmoja wao buda. Hata tukushika. Wasi ni mmoja wao buda. Aliye mwanaume duniani ni kuzoea.